Natafuta bibi nisaidie, natafuta bibi niombe, bibi niombe, natafuta bibi nisaidie. Tourist wa Mwihoko, uko UN, hapo United Nations Avenue. Kuja nayo kabisa mpaka upate roundabout. Sasa we nyinyi watu wa Mwihoko bana. Ukipotea fanya hivi, uliza askari yoyote kwangu. Mimi ni mkubwa huko, wananijua bwana. Mimi ni mdosi bwana. Mimi ni chairman bwana. Uliza askari yoyote. Natafuta bibi niombe. Ringtone manzo umekaa hapo bwana, na soja ananisumbua pale ati anijui bwana. Kwani ajui Prince wa Mwihoko bwana? Najaribu mpaka kumuelezea I'm the wife finder. Bro, unajua kenye nimeona? Watu wa Mwihoko mko na kiherehere. So, yani ni kwa upendo tu. Sasa ukamwambia nisumbue. Yani si tunakuchukia. Yani kwa upendo akupunguze tu kiherehere ndio tukue pamoja. Sasa ananitisha huduma namba ya nini bwana? Mpaka ID hapo. Bahati alikuja hapa aliitishwa hata passport. Mimi na unajua nimezoea nikienda kila mahali wasio wanajua ni Desagu nini. Huyo soja hajafanya poa. Sasa buda kaje. Utakuja Mwihoko nakwambia. Unakunywa juice bro. Ungeniambia mapema. Unajua venye nimegongwa najua bwana hiki. Hapana Desagu bwana. Tumia glass. Nije tabia. Si hata hii ni glass kwani nini wewe? Wewe hata Mwihoko. Hapana. Kuna glass inafuniko. Hii juice umeweka kidogo alafu tena unataka nigawie hapo. Ni yako. Kwani huko bana hakuna matatu nimeweka huko bana, nimetembea bana. Simuongea hata kama matatu kamoja karunda bwana. Desagu, tutaongelesha Runda Association wakupatia contract basi uko na matatu ya kuzunguka. Matatu ya Runda bwana. Hata nimeona by then business opportunity. Lakini kitu itanikata bwana. Hata nini nikiwa nini. Lakini sasa wewe kama unataka juice nyingine ujiwekee bwana. Mimi ndio nimechoka njia bwana. Hii ndio jagi ya Runda. Sasa uko sawa lakini? Mimi niko sawa. Wewe warembo kule nimekutafutia. Ama uko na bibi unanienjoy ni kusaidia kutafuta na kumwingine. Unajua ziingia kwa nyumba pengine una bibi hapa unataka watatu. Hata kuamini watu wa Runda. Hakuna bibi hapa. Nataka bibi God fearing. Anajua kuomba 5 hours and above. Unajua mimi naombanga 8 hours non stop. Ati 8 hours. Kwa kesha. Sasa aombe siku ya kesha ama kila siku? Kila siku. 5 hours non stop. Wewe unataka ni prayer partner huyu ama ni bibi? Sasa ndio tunataka prayer partner bro. Kwani wewe unataka prophetess? God fearing sijui aombe 5 hours unataka prayer partner? Hapana. Abuda hapa natafuta prayer partner. Wacha nikwambie mimi Ringtone kitu kwanza hata kabla mimi nikutafutia bibi. Yes nimewatafuta. Kitu kwanza mimi najua. Sijui ni kitabu gani. Naenda kanisa useme Mwihoko hakuna kanisa. Whoso findeth a wife findeth a good thing. A good thing. A good thing. Na mimi nakutafutia a good thing. Lakini hata wewe lazima ukue a good thing. Usinienjoy hapa. Kwanza by the way Pamela bado nyinyi ni mabeshte. Tulikutana na yeye Roisambu. Sasa yeye anabadilika. Actually kabla kwa nini wewe usichukue Pamela umbadilishe? Unajua kuna ile unachukuanga shamba kama hii unanipea na ipalilia inakuwa better. Wewe unabagua wasichana. Hapana Pamela alipotea sina namba ya Pamela. Sasa ulishasahau Pamela. Pamela tulipoteleana. Alipotea. Alikuwa kanisa alipotea. Tulipatana na Roisambu hivyo yeye anapita hivi nikamwambia niache Pamela nini sikumtajiri maneno. Hapana ulipatana na Pamela mwingine si huyo Pamela. Hapana ule nilimuona hivi nikaona huyu ni yule wa Ringtone. Lakini mimi unajua mimi mambo si ati nini. Hebu kwanza nirudishie afya. Wewe unajua hata kaija nifikisha hapa hivi nijenge kwanza. Ringtone nakwambia nimetoka ngapi? Pale kutoka Mwihoko kutoka hivi nimetoka na nduthi na 50. Hiyo ni kutokea stage. Kutoka stage ya Mwihoko nikashukia Roisambu. Hapo ndio alikuwa analipa mbao. Hapa pengine ndio amenigonga sana hapa hivi kukuja hivi. Hapo hivyo ndio amenipisha 60. Tuta round off hiyo pesa yako. Hiyo ni round off hata ifike 1000. Lakini wacha nipe 2,000. Ringtone unaweza toa aje hiyo pesa yote alafu unipe 2,000 bwana. Sasa 2,000 bwana na kurudi. Alafu unajua niongezee kitu bwana. Mapro nikuja unaona vile mimi nakwambia nimekutafutia mabibi pale wana. Lakini isikia. Na kwani umenipea note mzee? Sikuwa tena unanipea note tena zilishi. Unajua hapa kabla ni spend. Hapana, hazijapita date. Hazija expire hizo. Wewe unajua mimi spending yangu kabla nimalize 5k inaweza niishia. Nitakurudishia unipea note mpya. Angalia. Uanze kucheza na note mpya. Kwanza nikuchanue ndio naweza kuja Runda. Ukianza na hii kerere utabaki Mwihoko. Sikia bwana. Hiyo pesa iko sawa. Sikia. Tani yeke mfuko ndio inafunga hapo. Ukinipatia mtu Mwihoko
Unajua nilisema ni pesa ngapi napeana? Hebu ongea mambo ya dawari ndio ndio. Nimesema 1 million ya Uganda. Fanya hivi. Kunywa juice maliza. Hii biashara tufanye serious. Unajua una mchezo wewe. Nishakujenga yako. Tuende tupate wewe acha kusema hii tenda wewe manenda zako. Bado na mention hizi yenye umenipea. 1 million ya Uganda nakupa buda. Twende Mwihoko. Na uongeze juice hapa hivi. Si kitu ya kunipea hivi kidogo kidogo. Hapana, hapa runda tunakunyanga hiyo ni dose ya kutosha. Yaani Pamela ulimlenga kabisa. Utapatana yeye nimwambie lakini ni sawa. Wewe twende Mwihoko. Mademu ni wengi, wewe ndio utajichagulia. Na uache hii mambo. Sasa sitaki hizo mambo ya kuweka poster nini social media. Demu ameokoka. Demu ambaye anaogopa Mungu. Demu anajua kuomba. Demu ako tayari kuzaa watoto 7 and above. Watoto 7. Sasa sio ungeniambia niwaambie mapema juu sasa hiyo wewe ndio utaenda kuwaambia. Juu mimi niwaambie hapo pa kuenda kanisa. Haina shida bro. Hebu jitayarishe hivyo. Twende Mwihoko. Hii juice usingoje wewe kuna kitu unachukua ujue utoke kuwa ready. Haya sawa. Unajua watu ngoja nitake na vitu yangu. Sasa siumalize hiyo juice bwana. Unajua ni vibaya sana hapo nikuonyeshana tumbo. Sisi runda hapa tumemaliza. Usibalizake kabisa. Let the Mwihoko in me be Mwihoko. Mjanga la wewe unaacha niangalia kama bado ziko kwa mfuko. Lakini ukisikia tena unataka kuniongeza ya kutoa, unaweza niongeza. Nimeona umerudisha pesa nyingi. Jenga boy. Wewe angalia. Mimi ni mtu yako. Mwihoko nikipata dem kujenga. Nikikosa dem tutajua hiyo story. Na nyumba yako ni bedroom ngapi bwana na haina? 10 bedroom. 10 bedroom. Ya. Na mimi yangu bado bedroom ndio sitting. Wewe change tuende. Lakini na ule sote unajua naenda kumsomea pale. Atakurudishia kitambulisho usiogope. Bana alikuwa ananisha maka huduma namba hapo sijui nini mpaka ananiuliza height. Na tunatoshana. Change haraka. Wewe Mwihoko uachane naye. Na hii tabia yako ya kuvaa slippers na socks Mwihoko usipeleke hiyo bwana. Lakini bibi unamleta akaange huku. Wewe, Desagu. Kwa mpole, twende Mwihoko nipate mtu nilete hapa. Toka basi. Haya. Tafuta bibi. Msaidie. Natafuta bibi. Unaona venye Mwihoko ni fertile, ni mahali kuzuri sana hata una Baba huku kwenye hata nimechoka bwana. Huku yani sasa. Ni una complain. Tunafika tuende after ile kona, tutabakisha kona zingine moja. Hata tunafika wewe usicomplain. Angalia watoto wa Mwihoko kwa barabara hawana adabu. Kapigia honi kanajua. Siwezi pigia mtoto honi. Na wewe ni mzuri unaacha. Huku ni Mwihoko. Unajua sisi sasa unaona watoto wa Mwihoko wanajivukisha barabara. Huku na kwa poa lakini usicomplain ndio upate bibi mzuri lazima uteseke. Hakuna kitu mzuri kwa maisha. Kwa wewe kwani unataka afanye nini? Uone barabara amechimba. Lakini sikava inaweka barabara za lami. Sasa hapa hujawekwa. Wewe na wewe huku kwa Mwihoko achana mambo ya rundo umezoea lami. Sasa hapa piga hii ni right ama ni left enda hii side yangu. Nilikuwa nimewaacha kwa mjengo fulani pale. Nawaambia tu tunakukoendea. Enda street. Unaona hii mjengo iko hapa hivi? Wasichana niliwaacha hapo hivyo wamekungojea sasa. Mko sawa? Ndani anaweza kukimbia. Ungeleta kari. Hakuna. Karao nilimpigia hakutokea lakini hakuna mtu anaweza kuuliza kitu. Sasa unaona kwa hii koroga? Unaibiwa. Au unaibiwa kwa nini bwana? Mpaka kwa hii koroga huku ni mimi kusema huku na mimi kuna mtu anaweza ungekuwa solo ndio mbaya. Sasa mademu wako pale kwa ile chuo msituende hivyo basi sasa uacheki. Desagu sijui kwa nini unanipeleka kona nyingi na unipeleka kwa chorachoro siwezi enda. Sasa unaleta unaone ni walete hapa mbele basi. Mimi nimekwambia nitakuwa haina shida. Desagu wewe ni mtu wa Mwihoko. Sasa unaogopa chuo pale tu mbuzi na kondoo kwani ni kondoo unaogopa? Acha nilete hao mademu. Mimi nakwambia nimekuchagulia vitu mzuri sana. Wewe tegea hapo bana ni hao bwana. Mademu bwana. Mnaona venye niwaambia Ringtone nishamleta hapa. Hii ni chance yenu ya kuolewa na chali yako na range na anakaa runda. Mimi hata sitawaambia mambo yeye ni pasta anaimbanga hapana. Mimi Kenya nataka mkienda pale present yourself. Na ujue kama ni wewe atachagua kama bibi yake useme lazima ninawatembelea sana runda na kare nini. Ndio nipate chance ya kuendanga runda nini na useme venye mimi ni brother yako. Sawa. So sasa nitawapanga laini pale nikuja nikiwa introduce. Wewe ambia Ringtone muelewane nini Kenya atakuuliza jibu. Si ndio? Sawa. May the best wife win. Si ndio? Sawa. Sasa hapa hivi mtatoka mmoja mfuatane laini sasa msiniangushe. Unajua venye nimesema nyinyi high class. Mmoja tu. Mmoja tupange laini pale. Hapo hivi tukienda. Hivyo venye mmefuatana. Space maintain. Haya hapo mko sawa. Sasa pangeni laini muangalie mbele. Hivyo.
Sasa nataka kuona smile. Unatoa smile, unaona ile smile mpaka inafika hapa, una smile. Alafu peaneni space, kwa nini mnakaribiana hivyo na mtu ataolewa mmoja mmoja? Songa hivi, songa hivi. Mko chonjo? Mko be your best behavior, be at your best behavior, si ndio? Ama mtaka kuolewa Runda, mnataka kuolewa hapa Mwihoko? Hapana, lazima tuongee mwanzi. Si ndio? Sasa naleta Ringtone, nataka kuona kismile. Yaani tukua pale anaona hiyo smile, anaona ni wewe. Na mcheze mambo ya kanisa. Sitaki kusikia hapo mtu mwanze kutaja mambo ya club hapo. Ai bro, watu ndio hao bwana. Nini? Chomoka sasa hapa, chagua. Hapo usipotoka na bibi, wewe upati tena. Utatu usiende kujaribu kwingine. Lakini fanya hivi. Wako mbali. Tena unasema wako mbali. Unataka wakuje hapa? Waleta hapa karibu. We, na hiyo laini tu venye mlikuwa. Tembeeni tu mark time, mkuje mpange hapa hivi. Na smile, nimwambia aje. Smile is everything. Wewe nimekwambia hii mambo niachie. Hata kwa sikia mzee anataka nini? Haya, songe nyuma hapo hivi alafu mpange laini. Na hiyo space nataka kuiona ikiwa hivyo. Mko fiti? Sasa kila mtu bwana. Sasa Ringtone mimi hapa nikuintroduce tu. Sasa huyo anaitwa Wairimu. Mimi nataka msichana anazoomba masaa 5. 5 hours non stop. Ongea katika ndimi. Okay, acha tu nikwambie ukweli. Mimi niko na chali lakini nimekuja tu hapa nichukue selfie na wewe. Ni yako ameniambia hivyo, lakini acha achukue selfie. Mimi tukiongea na yeye alisema, yani ulikuwa unataka selfie na wewe uliniambia uko single. Sasa chukua selfie wewe ataenda. Ndio tusikie. Ringtone huyu hata akokoa. Si wewe ndishaikuja shainiita nini? Na mwalimu wa Sunday school. Niulize. Uko tayari kupata watoto wangapi? Wenye unataka. Wewe unataka ngapi? 5. Sasa wewe wapi? Amesema wenye unataka 5. Wewe unataka hiyo ni round off 5 si bwana Jasi. Ulikuwa umesema 7. Hapo mta round off. Huyo ni yako sawa. Nisema mimi nataka watoto 7 kwenda 10. Sasa si tutaongezea, ina shida. Huyo kwanza ni wako Ringtone. Nimekwambia hapo usipotoka na bibi hai. Bwana siwe. Wewe ndio slave queen wa yeye, ni slave queen. Okay, na nikuulize, wewe unaweza zaa watoto wangapi? Kawa 2 watatu hivi. Watoto. Mimi nataka 7. Tunaweza zaa hata 10 ukitaka. Unaweza ongea katika ndimi? Hiyo utanifunza. Kanisa ngoja wewe unaenda kanisa? Unaenda chichi gani? Asiendangi kanisa. Sasa wewe na wewe kwa nini? Si nilikwambia mwenye nakuja kutafuta bibi nataka mtu wa kanisa. But ukiniwa tunaweza anza kwenda church. Okay. Huyo ni aftani. Bwana sipe. Huyu ni Kerubo, huyu ametoka Kisii pale sasa ndani. Unasikia nyari chasi juu wapi? Huyu ni wa Kisii. Na kusema kweli Kerubo, mimi sijakuja hapa Mwihoko kucheza. Mimi nimetoka tu kwetu, nimekuja hapa kwa sababu natafuta tu dem ambaye anapenda God, anaweza zaa watoto 7, anajua kuongea katika ndimi, alafu ni mhambo, alafu on top of that ako na valid driving license. Lakini unajua hizo vitu zingine mimi sijui. Hizi vitu zenye najua si unaweza nifunze hizo zingine. Sasa for example unaitwa nani? Mimi unajua sikujui. Nimesikia kuna mtu anatafuta bwana na unajua nimegraduate, hakuna kazi Kenya. Hata hakuna kitu. Sasa mimi nimeona tu nipate tu bwana, kama ni watoto 7 mimi naweza kupatia, kama ni ndimi, barakasha vile walisema ni tarani tu hizo vitu zote. So unaweza nifunza mimi. Sasa wewe hivi unaweza zaa watoto 7? 7 tutaweka tu. Unaweza ongea katika ndimi? Ndimi utanifunza. Si ninajua umekwanga kwa maneno ya Mungu. Nimeona hapa mnaelewana nyinyi. Fanya hivi Kenya tafanya. Umejua jina yake kwanza? Unaitwa nani kwanza? Ninasikia anatafuta bibi. Muulize, si ndio? Unaitwa nani? Haya, mimi naitwa Ringtone. Ringtone ya simu. Huyu Ringtone. Desagu nikuulize. Ni vizuri mjuane, heri mtu mnaanza na shida ndio mjengane. Umeona venye mnaelewana? Mwambie mimi ni mzuri kwanza, tutakuwa tunakuja kukutembelea huko Karen. Mimi ni hapa Mwihoko. Ni yeye ndio Karen. Tutakuhamisha kuja Karen. Nichukue tu kama bibi yako, mimi nitakuwa tu sawa. Vyombo nitaosha, nitafanya kila kitu. Sawa, nani Desagu? Wewe kujeni hapa, tujamaliza maneno, mpe final nini. Tumesikia mambo yenu kabisa. Sasa sikiza. Hiki nitafanya amtatupigia, tutawapigia. Sasa mwenye atapokea simu ajue ni yeye amechaguliwa. Lakini ukaange nguo zako zikiwa safi. Utaki tena Karen hiyo mahali umetoka kama kuna kunguni. Unajua hapa utaikwa kwa hii gari pelekwe Karen. So nyinyi mkae. Na simu mtu asinipigie kuniuliza kama yeye alichaguliwa. Mungoje Ringtone atanipigia, alafu mimi nitawapigia. Sawa? Si sawa? Sawa. Atawapatia shilingi 3,000 ya participation. Sawa, asante. Si sawa? Asante. 3. Hivyo mmesikia, lakini hiyo mambo tutaongea kando. Mimi muache kwanza mgeni wetu
ameona mabibi. Na huyo best yetu mmwambia skai karibia mahali niko tena. Alikuwa amekujia selfie ya kufanya nini? Sasa wewe Ringtone utarudi Karen. Asanteni sana. Haya. Wewe msiende mbali, wacha tuongee hiyo mambo ya pesa. Alafu nitanama kwanza, kujeni hapa kwanza. Kujeni hapa. Hiyo mambo ya dhao tatu, kuna kitu kama ya dhao tatu. Mimi nakata kila mtu dhao ama 1200. Nyinyi ndio mnataka nikose kuziendea. Nilikuwa nimwambia ni 500 hata. Alikuwa amesema 3000, lakini sasa sikia. Nafani wamalizia hata kila mtu nampea 1500. Kwa hiyo na usiliacha nakuja tuongee kidogo. Nakuja dhao. Nini ama nikatai, unaona anaenda. Wewe kaeni kwanza nifuata pesa. Ni dhao mbili ni zangu. Bibi nisaidie, natafuta bibi nisaidie, natafuta bibi niombe.